aja. Popo. Enjoy, enjoy. Don't be worried, uko na forex trader, forex billionaire, billionaire udiwo. Enjoy bwana, wewe mbona una nini? Ukweli. Wewe unajua forex wewe? Sasa una forex wapi? Kwani hujawahi jua kwenye forex na vana? Lakini nimetamani. Ndio nilikwambia kuwa karibu na mimi. Be closer to me. I create accounts, I sell accounts. Unajua binary accounts? Kwani nani anaziuza town kama si billionaire udiwo? I'm the one who sell forex accounts. Niko na accounts kama 300 accounts zenye natengeneza pesa. Unacheza bwana. Enjoy yourself. Uko na billionaire, forex billionaire. The only remaining billionaire. Wengine wamekufa wote, in fact. I'm the only remaining billionaire. Forex billionaire. Hauvisa hii kutaku nifunzu, unaweza nifunza. Very easy. Wow, usi mbe kujua makita. You will make money. You will make money. In fact, as from tomorrow, just say you are allergic to poverty. Hey, yeah? And you are allergic to cold weather. Unaona huku mali unaishi ni Kinango. I will relocate you. I will change your wardrobe. Do you know billionaire audio? Unacheza. Wow. I will teach you how you create an account, you sell an account, you make money with an account, you make fucking cash in town. Nacheza. In fact, your next birthday, unapenda msani mgani? Prince Inda. Ay, Janabi, Janabi. Nitakuletea Prince Inda kwa bedroom. Ana perform na tuko na wewe kwa bedroom. Na wanakuja na Emma Janabo, his father. Wachana na hii, unaenda hege sati, unakatiwa keka hapa tuko birthday. Mimi nitamuita kwa nyumba, ana perform. Tukiwa na wewe bedroom. Wow. Yale Woda wewe anapiga piano hapo. Oscar Woda huru na jawa yake. Wacha nipigie ina sasa hii. Chini na please. Ukadi na namba ya Woda ndio. Hello. Ah, Prince Inda. Ah. Bwana, you are talking to billionaire Odiwo bwana. The only forex trader. Uko wapi? Ah, bwana, can I ask you? Inda, ukikuja kuperform in my bedroom, unaperformia my wife for birthday yake, unaperform kwa bedroom yangu. How much will you charge? 300,000. Na uyari wuna weno pia taka. See, ambia ema jalama kupee your red card uniweke kwa WhatsApp. In fact, send it kwa email yangu, alafu nijue nitawalipa kusanga. In fact, tuko na bebo hapa. You want to say hi to my babe? Ah, wacha bwana. Wewe tuma kwa WhatsApp. Utakuja? Sawa. Inda nakuja kuperform in our bedroom. Wewe wacheni. Unadhani pesa ni nini? Naleta Inda in my bedroom. Ndugu yangu. Ndugu yangu, acha kierere. Inda mgani anaweza kuja kukuperformia? Wonya ndari. Bwana unaribia Inda jina. Wewe unaweza afford Inda? Kwani nani ni? Sasa wewe pia msijana una akili, huyu anakudanganya tena hita. Bwana you are speaking to billionaire. Bwana si bwana billionaire gani ati yako forex? Yako forex na mkuli vizuri. Kesho hapa RIP, RIP. Mimi sikufi. Acha kupatia watu pesa bwana. Unajua unadhani? Acha na. Unafanya forex na grow, hata unaogopa kufungua jua huko chuka kama uko na hiyo pesa. Wewe ni nini? Wacha kuletea watu hapa kelele. Bwana tumekuja hapa kuenjoy sisi tu na impress msichana. Hizo ni kutu za umasikini. Debi kwetu tunaye. Mtu wa forest anaweka mpaka sitofu. Unakunywa pombe na maji moto. Kwenda huko. Bwana you are depressed. Hakuna depression bwana. Kesho hapa ni rip. Umeweka watu Facebook na rip. Huyu anaweza afford kuita enda kwa bedroom. Unaenda for? Inda will be performing in my bedroom. Kama ufa ya kupinga Inda through radio station ndia una. Wacha kunitusa. Banka account yako inakare frequency ya radio station. I teach you how to make money. Pengia watu pelele hapa. Ananijua. The big question tonight, uone mtu anaweza kuwa na pesa. Ati forest. Unasupatia watu pereza na muna pesa. Wee isi 100 years. Hii watu wa forest hata muja kula vizuri. Na ukuli. Yo maana hiyo forest yenu inawamaleza. Kila siku rip kwa Facebook. Facebook yangu munakuja na rip ya nini? Wanya munakuja na rip? Uke mtu ya Facebook. Wanya kupatia watu pereza na unakunywa Chrome. Ujui mtu wana kuna pesa. Kuya naeza fadu kuhita Emma na Inda. Una muna dhani Inda ni mtu. Wana Inda is international buwana. Wacha kuita Inda kwa vitu wate ya takuitia.
Wewe nini mnaona? Wewe utaishi. Unasema na kufa na hema ni mtu anayeana na watu wa Kurom. Endelea kukula mchicha. Kabichi na githeri. Waenda huko bwa. Unaishi 100 years. Unakuja kukunywa pombe chipi na tano za kwa klabu na sema utafanya. Bora gani? Ile longi yako ya kawaida ina hati yako. Ni longi yako. Sio ni longi yako ya kibarua. Baba can put on drugs. You don't can put on drugs. Na hii longi tunaandana nayo kibarua. Waenda huko. Umeomba usabuzuda. Kwa forex trader. Huyu ameomba subsuta kwa jirani yake Mugizi. Anadhani anakuja kukuimpress. Wacha tujenge. Hadi vala si forex gani umebebana na Thomas Moto. Pombe ya kukunywa nayo Thomas ni Chrome hizo unadhani yeye ni forex. Hadi utaita yeye na kwa nini? Kama huu wa radio ya kucheza na USB. Ya ona. Wewe sikia hata enda through radio. Wewe ni forex trader. Ama forex billionaire. Billionaire huko. Wenda huko. From Mabei. What the hell do you think? Kesho mnasumbua hapa rip una impress dem hapa na ona. Which man? Do you know the meaning of a billionaire? Unasema? Kwani billionaire zikuiza haina maana. Wenda huko kwa. Ama forex trader. From sahi unaweza trader. Ndomo pu na hujafungua hata Chrome. Do the do before the do does bwana. Unalipigia watu kelele hapa na mambo na Chrome. Wewe msichana pia hawezi fikiria huyu hawezi afford. Mko na pesa na mkuli. Hamuna hata afya njema. Wenda huko bwana. Niletee mdomo hapa na longi yake hii ya kawaida amedanganya. Hawa zitana pia zikuishi hawa siki rada. Na kunywa hapa pombe yangu expensive, hata imesinda hiyo yenye. Na kunywa hapa na Chrome na Thamos. Na kunywa chai hapa kwa klabu ama unakunywa pombe. Wenda huko.